Hii hapa ni picha ambayo inasagaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaaminika kuwa yake Gorge Natembeya. Karibu, hii ni TLG Media Kenya, kituo nambari moja ambacho kinakuletea taarifa pindi tu zinapojiri. Of course, tafadhali subscribe usipitwe na habari. Kwa takriban lisali moja, hii hapa ni picha ambayo imesagaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha aliyekuwa kamishana ama commissioner wa Rift Valley ambaye sasa hivi anakuja kuwania ugavana katika county ya Trans Nzoia, Gorge Natembeya. And of course imekuwa ikigo viral, watu wakisema kwamba amechapa, wengine wakisema kwamba siasa ni mbaya, lakini hakijawekwa wazi ni kipi ambacho kinajiri. Manake kila mmoja sasa hivi anangoja kusikiza kutoka kwake, na hiyo picha ambayo inasagaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Hakika siasa mchezo mbaya. Taarifa zaidi zitakuwa zinafuatia, endelea kusubscribe kwenye TLG Media Kenya.